kuna neighbor aliniita akaomba kwamba tumsaidie kumpeleka mama yake in-law kwa hospitali. Wanangangana na ajuza mama mzee, wamembeba na mpitisha kamlanko kadogo kaploti. Ikabidi nitoke niende nisaidiane na wao. Tukavuruta mama, tukambeba, tukamweka kwa gari. Pale kwa gari, mimi nikiwa driver, kijana yake akiwa co-driver kwa co-driver seat. Alafu mama ameketishwa nyuma na wasichana wake wawili. Amekaa katikati mwa wasichana wake wawili. And I was not speaking anything. I was very quiet. Nilikuwa nimenyamaza kabisa. Sasa ni wao tu wanaongelesha mama. Mama usijali, kutaenda kukua salama. Be strong mama, utapona, utapona. Kila kitu itakuwa sawa mama. Wanataja jina la kijana yake mkubwa. Si unaona kijana yako amekuja, ndio huyo ako hapa. Unaenda kukua salama. And everybody in that vehicle, kila mtu alikuwa na ujasiri wa kuongea na huyo mama, maana walihisi bado yuko katikati mwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipofika kwa hospitali, tukaambiwa kwa reception ya kwamba huyu asiingie hata hapa kwa reception, mpelekeni kwa emergency. Kumbe kufika kwa emergency hauruhusiwi kuingiza mgonjwa mpaka kwanza daktari aitwe kutoka ndani aje apime mgonjwa. Kuna daktari mmoja muoria alikuja akiwa na hiyo kitu tunaita stethoscope. Is it that stuff? Ila tunaikanga hapa. Akamweka mama kwa kifua hapa, kaeka kwa masikio, na kisha akasikiliza kwa for like almost 45 seconds na akatoka quietly pasipo kutuambia what, yeyote mwenye alikuwa hapo chochote. Akaenda akiwa amenyamaza kwa hospitali. Alipofika kwa hospitali, akamtuma daktari mwingine tena mama. Daktari akakuja pia yeye akachukua hiyo stethoscope. Sawa tuna jinsi ambavyo huyu mwingine alikuwa amefanya, akaweka kwa masikio, but akawa nangangana kubainisha kama ni iko kwa hivyo au hapana. Wakati walipomwangalia kwa uso, wakaona macho yake huyu daktari hayana ule ujasiri ambao alikuwa nao wakati alipokuwa na ukaribia huo mwili. Kila waka change within that particular environment. I was also tempted to change. Hata mimi nikajaribiwa kubadilika. There are times we change. Kuna wakati tunabadilika. Because I saw my own mother. Maana nilimuona mama yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And all of a sudden, na hapo hapo, huyu daktari akawaambia, samahani, sina njia nyingine ya kutumia kuwaeleza, lakini hivyo ndivyo kulivyo. Wasichana wake wakauliza, unamaanisha nini? Useme tu, unamaanisha nini? Hivyo ndivyo kulivyo, unamaanisha nini? We just want a direct language. Ni either utuambie amekufa ama go hai. Lakini wanavyosema hivyo pia, wanavyosisitiza kupata hiyo ripoti kutoka kwa daktari, bado wasichana wake wamemgwamilia. Bado kijana yake amemsongea. Anasema, mami, mami, be strong, kutakuwa sawa. Maana mama anakuanga na shida fulani ambayo anakolapsing hivyo. Bwana asifiwe. Alafu tena after some hours anarudi uhai. Kwa hivyo kulingana na wao, ilikuwa jana inajirudia, ama kile ninaweza kuita roho ya mazoea. Sawa na jinsi nimezoea kuambia hapa ya kwamba mazoea ni ushaitani. Maana inaposhika mimba inakuzalia mtoto anaitwa madharau. Kwa hivyo kuna jambo linafanyika na katika sasa maisha ya huyu mama, lakini kijana na wasichana wake wamekataa kukubaliana nalo. Maana kuna mazoea ama historia fulani au utamaduni fulani ambao wamejijengea na mama yao, ambao hautaki ama ni vigumu kwao kuvunja. Makababuzika. Haleluya. Amen. Ikafanyika daktari huyu wakati aliona hajaaminika, akapigia daktari mkubwa simu. Daktari mkubwa kukuja,
Wakati alipofika alichukua mkono wa mama huu wa kike akashika hapa vidole zake mbili hapa kwa kiganja na akafinya kwa sekunde tano peke yake na akawaambia mama yenu amekufa ni nini mnasumbuana ni nini mnasumbua look at that kind of report jinsi inavyovunja moyo kwetu inatuvunja moyo maana hatuna mazoea ya kuyaona maisha ya mtu yakimtoka mwili wake Bwana asifiwe. Lakini kwao ni kawaida. Lakini kuna kitu nimekuja kujua. Kumbe chui anaenjoy kukula watoto wa wenyewe. Lakini wake anapokulwa kumbe inakuwa ni uchungu. Rababozeka. Somebody listen to me again. Tukaambiwa tupeleke mwili mochari. Tulipopeleka mwili mochari. Msichana mdogo wa huyu mama akapiga simu akasema niko kwa geti ya hospitali hapa. Gojeni kwanza kabla mumuingize wapi? Kwa mochari. Maana kuna utamaduni fulani wamezoea na mama yao. Mama anakuanga na ugonjwa wa stroke. Inamchapa after some hours she revives. Baada ya kumpepeta pepeta na makaratasi na manguo hewa inapomuingia with the time tena moyo unarudi katika hali yake ya kawaida. Hakuna kitu muhimu katika mwili huu kama moyo wa mwanadamu. No wonder maandiko yanakuambia kaulinde moyo wako zaidi ya vyote ulindavyo. Makaba, ukiona ninasikia uchungu wakati ninapotusiwa, ukiona ni vigumu na sipendi kusengenya watu ama kumtusi mtu ama kusikia mtu akitusiwa ama akifanyiwa madharau, ni kwa sababu ndani mwa kifua changu kuna kitu kinaitwa moyo. Na moyo sio mawe, moyo ni nyama. Nasemanga katika ili kanisa fanya makosa yoyote tutakaa chini tutaongea. Lakini makosa ya masengenyo hiyo na solvinki na microphone kwa madhabahu live and direct, kwa sababu ninajua jinsi ambavyo masengenyo yanavyovunja nini moyo. Ukiuliza madaktari na wasomi wengi wakubwa watakwambia kama kuna ugonjwa ambao umechukua maisha ya watu wengi sana duniani ni ugonjwa unaotokana na masuala ya nini? Ya moyo. Talk of pressure, talk of ulcers, talk of psychological disorders. Hivyo vitu vyote vinalenga kuumiza moyo wa mwanadamu. Ndio shetani apate nafasi katika maisha ya mwanadamu. Huulenga moyo kwanza. Na kuombea tena kwa jina la Yesu, kaulinde moyo wako, ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msichana wake mdogo akaingia, alipofika akasema hapana, mama hajakufa, na kataa hiyo ripoti. Kwanza mturuhusu tusingize mwili hapa kwanza, niruhusuni nipigie personal doctor wetu wa familia, na ni familia ambayo inajiweza. Kuna daktari akapigiwa simu kutoka Donholm akakuja kwa haraka. Alipofika daktari kuangalia mama naye macho hivi tena akafinya kiganja, sio kiganja, sasa hapa akaeka inaitwaje pulse rate, ndio akafinya pulse rate hivi, sijui pulse rate. Akawambia samahani, lakini mama yenu hayupo. Kuna document walikuwa wamesign kwa the main hospital ya kupeleka mwili kwa mochari. Lakini sababu ambayo ilisababisha msichana mdogo akakataa mwili usiingizwe mochari ni kwa sababu wanajua, kwa vile wako na historia na mama yao ya kukua na fufuka fufukanga, na washa sign hiyo document, na venye hiyo document imesainiwa, akiingia kwa mochari alafu afufuke, that is a mistake or an offense that does not have mercies or forgiveness. Kumbe kwa mochari kuna watu wawili ambao wanafanya kazi hapo. Kuna msichana mdogo wa umri wa miaka 23, alafu pia kuna kijana hapo. Kuna yule anakuwa katika shift ya mchana na mwingine anakuwa katika shift ya usiku. So it happened ya kwamba the reason tumechelewa kuingiza mwili kwa mochari ni kwa sababu yule anayepaswa kukuwa na report katika shift ya usiku amechelewa kuingia. Kwa hivyo huyu imebidi atoke, alikataa mwili wetu. Maana kama unaupokea mwili ni wewe utaushughulikia.
Sasa akasema siwezi pokea hii mwili na masaa yangu ya kuondoka yamefanya magani yamefika. Inabidi nitoke na funguo. Akafunga mochari, akatoka na funguo, akaenda kukutana na huyo msichana kwa njia huko kwa barabara, aka hand over ama aka change shift akiwa kwa barabara. Msichana mdogo, ukiangalia msichana unapendezwa, karembo, katoto ka mtu kameumbwa kakaumbika. Mungu ametumia na fulani ya udongo, sio hizo maudongo ninaona zimekaa hapa, maudongo nyeusi nyeusi hizi. Mungu ametumia udongo, sio ya chairman hiyo, udongo kumba mtoto wa mtu. Ukiangalia mtoto unashindwa, na sasa akina hii urembo yote anafanya nini kwa mocha? So angechukua kwa mtu kama huyu Apostle Wycliffe labda ndoange. Oh, anyway, na kuna vitu unaangalia unasema huyu hastahili kukua hapa, huyu hastahili kukua hapa. Unaona mtu wa Mungu, it is like sasa mama yako aende kutembeza mafuta, unajua mafuta na efitata kwa barabara anauza atu kwa sababu akoncha. Na hii miaka amengangana na akipasa ushindi. Bwana sifiwe. Kale kasichana wakati kalipoingia hapo kwa mochari, akaambia wasume saine, endele pale kwa reception mningoje huko. Sasa mkisha mfikisha hapa ni shughuli yangu, sio shughuli yenu. Na kasichana kana ujasiri, kanaongea ni kama hakatawahi kufa, ni kama yeye na kifo ni brother na sister, wanafatananga hivi kwa mgongo. Nashindwa huyu msichana akiingia kwa nyumba ati ndio mke wangu. Who will be the head? Man of the kind of the confidence in her speech, ukiangalia unasema huyu kichwa iko punctured beyond repair. Huyu ni tairi ya tractor imetopoka, huwezi pika kiraka mahali popote. Akamwambia endeni huko, hii kazi ni yangu. Ati hapana, neighbor mwenye alikuwa amekuja pia na hao familia akasema hapana, wacheni nikusaidie, nina unisaidie nini, nimekuomba. Wacheni, nikaitwa cab driver. Wacha cab driver baki hapa. Sasa mimi kwa sababu ya cab driver nikabaki hapo nione kile kinaendelea. Cab driver, Mungu awabariki. Mko tuna neema yenu. Mnaruhusiwa kuona mambo watu wengine hawezi kuona. Mna neema kubwa. Mimi cab driver nikabaki hapo hivyo. Na hako kasichana kakakuja na meza ingine refu hivi ya mabati yenye maji pia ilikuwa juu. Hiyo maji kuniangukia, kwanza number one, nilisikia kujichukia, maana nilihisi hiyo maji sio ile nimezoea. Hiyo maji lazima imeosha nini? Maiti. Kuna wakati tulienda kuhubiri na dada Penina kuzika pasta fulani alikuwa amekufa Ebusakame Mwituru, Bunyore mahali panaitwa Ebusakame Mwituru. Wakati tulienda huko usiku tukapikiwa chai, kwanza number one tunashukuru Mungu ya kwamba tulikuwa na mwenda wazimu kwa hiyo moto tunaita machenga. Mwenda wazimu aliangukia chai wa kwanza kujaribu kuikunywa hivi akaitema, tukashindwa. Mwenda wazimu amezoea kuvikula vitu vichafu, mbona ametema hii? Mungu akatupatia hekima. Listen to me. Hatua za mwenye haki zinaongozangwa tu na Mungu. Wewe mwabudu Mungu tu, atakutetea mambo. Mambo mengine inafanywanga nyuma ya ukuta, haujui. Kumbe wakati mwili ilitolewa Kakamega, ikaletwa kwa boma ya Sakame Mwituru, wakaosha mwili tena kulingana na utamaduni ya kwao. Alafu hayo maji wakayatumia kupika chai. Hiyo chai ndio tulipewa hapo na Pastor Penina tukunywe. Wakati mwenda wazima aliruka ile chai, Penina akachukua chai akainusa, na mimi na kwanga rafiki wa chai Penina hivi kwanza, wakati alinusa akasikia hii harufu hii inakaa ya ushirika, akarudisha kikombe chini na akachapa changu kwanza kimwagike, maana alijua mimi ni mlafi wa chai. Ndio akachukua yake akanipatia akaniambia nusa hii chai. Kunusa, na ninajua vile mwili umekufa unavyonukanga, nikajua na mimi ni Mluya, nikajua ni majira ya shetani, yule anayetoka kule ni mazaliwa kujidhihirisha. Tukaambia Mungu asante kututetea, tukamwaga. Kwa hivyo wakati yale maji ya mochari yalinirukia, nikajua hii sio ile ilibatiza Yesu, hii ni ile imewasha mtu mahali. Na kuna kitu kibaya kama kunyunyiziwa maji imewasha mtu amekufa kama amelaaniwa. Maana mtu amekufa hivi. Iliniumiza sana. Lakini kama mwanaume namba tu pia kama mtume, Mungu akanipa tu neema ya kustahimili. Nazikanga mili, naonanga mili, lakini bado
sijawahi kuwa na ujasiri wa kubeba mwili hata wa mtoto peke yake. Sasa hapa kumepatikana mwili wa mama mzee. Listen to me brethren, kuna zile memories ambazo zinapoingia katika kichwa chako, kukutoka wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Ikakuwa kwamba mlango wa gari langu ni mdogo, hatuwezi kutoshana na huyu msichana. Nikaona wacha niende hiyo side nyingine, nisukume huyu mama na huyu msichana, naye avurute huko, amweke kwa nini? Kwa ile kitanda yao ya mabati ya kuoshea maiti hiyo. So in the very process nikaona mtu ninasukuma, hakuna kitu muhimu katika mwili kama uhai. There is one unanisukuma na naandakanya hivi, naandakanya hivi kwa sababu kuna uhai, there is some substance in me. Lakini unikijaribu kumusukuma, kuliko asukumike, mguu unafanya hivi. Sasa songi. Na ule msichana naye ni mkali na ananikelelesha ni kama mwili ni yangu. Nikaambia Mungu nisaidie tu neema, sasa hapa mimi siwezi hii mambo. Nikazunguka sasa, nikarudi nikamwambia songesha hilo gari lako nyuma. Nikachukua mama nikaeka mgongo wake kwa hii mkono. Nikachukua miguu yake hapa hivi, nikaweka katika hii mkono mwingine. Nikainua mama nikamweka kwa kile kitanda. Wakati tuliweka mwili kwenye iki kitanda, huyo msichana akavuruta, akaingia na yeye kwa mochari. Niweka wapi hizi gloves? Akaniambia toa uweke kwa hiyo no dustbin hapo ndani ya mochari. Na kwa neema ya Mungu tu, haya macho yenye haya nanka pasia mpaka kwa wachungaji, ikaenda zaidi ya pahali dustbin ilikuwa. Nikaona binadamu mili zimepangwa kwa mashelves hivi, zimepangwa kwa mashelves, zingine za tutoto tudogo. Sasa kitu ninaona ni miguu, na imeekwa nini? Tutags fulani, kuna tutags tumepeba majina. Nikaona, nikaangalia, nikasema ni yenyewe Mungu. Haya maisha, kama Mungu hajahusika katika maisha yako, kila kitu unachorinka nacho hapa duniani ni ubatili. Ni ubatili tu. Unaweza faa saa ya milioni 10 kama Murkomen, lakini yote ikakuwa ubatili. Unaweza ukawa na mali kama ya Chris Kirubi, lakini saa hii anaweza kukushudia pale alipo, hana hata shilingi moja ya Kenya pale alipo. Kwa sababu hivi tulivyo navyo, haya mavazi mazuri, viatu vizuri, hizi pesa na magari mnaona tuko nazo, hata hii huduma mnaona tuko nayo, ni ubatili. Kama hauna Mungu ni ubatili. Hii urembo tulionayo, usipomtumikia Mungu na urembo yako, mama, dada zangu mnisikilize, yote ni ubatili. Waimbaji, kama Mungu amewapatia neema ya kuimba, mwimbieni na mumtukuze Mungu kwa uaminifu. Wacheni kiburi, because after all yote ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika pale ndani, ndio huyu msichana akatoa usaitani yake yote. Kumbe pale nje alikuwa anajifanya na kukua soft, ati kwa sababu watu wa familia walikuwa wanaona. Lakini alipoingia katika idara yake mwenyewe, I taught you one day, nikawafundisha kuhusu tofauti baina ya neema na sheria. When I am in my office, I am operating by law and authority. I declare things and they happen. But when I come into your office, I operate by grace. Nikikuja kwa ofisi yako, ninatenda kazi kwa neema. Maana sijui kama ninakupendeza ama kama nita kuchukiza. Bwana sifiwe. When I am in your office, I operate. That is that when that girl came to our office pale nje kwa reception ya mochari, ali operate tu kwa neema, aonekane anafanana na sisi, lakini ndani moyo wake ni kimawe fulani, waluya tunaita ihomako. Ani hata ukimtusi anakuangalia tu, mtu amekauka tu, anakaa kangumu. Maisha ya huyu mtu inakaa, unashindwa huyu mtu aliungwa na udongo gani huyu?
Bwana asifiwe. Lakini alipoingia katika ofisi yake, niliona tu, we kuja hapa, tuanze kusaidia. Akafurutanisha huyo mama, akaanguka chini kwa simiti. Pa! Nikasema, my God. Suna muumiza. Alinijibu tu jibu moja. Amekukombolainia. Nilitoka hapo nikisikia kumwabudu tu Mungu in a different special way. Bwana asifiwe. Hallelujah. Iliniuma. But with the time, baada ya kumwabudu Mungu, nikasikia nikiwa comforted in my spirit, kwa sababu ilikuwa ni destiny. Na destiny ya mama ishafika. Lingemkuta kabla ya destiny yake, labda ange complain. Yule daktari muaminiwa, yule alikuwa hired from Donholm, alipotangaza ya kwa hawa wapendwa ya kwamba mama yenu uhai umemtoka, wakashtuka, wakaanza kupiga nduru. Mmoja akaanguka chini akafaint. Huyu mwanaume ni jitu kimwili, kimenona, kinakaa kikitu cha ajabu, lakini mwili unatetemeka tu, hawezi kujisaidia, because kuna kitu ambacho hawawezi kukiona, lakini ambacho ndio kilikuwa kimeweka umuhimu mkubwa katika mwili wa huyu mama. Hivyo kinapomtoka huyu mama hicho kitu tunaita uhai, everything in the environment changes, spirituality changes, maisha ya kiroho, katika anka ya kiroho vitu vinabadilika, katika anka ya kiasili vitu vinabadilika, watu wanaanza kugaramika, anka ya kiroho inaanza kugaramika, binku nazo zinaanza kupanga. As long as umekuja hapa pasipo muda wako kufika, you must choose on whether you will wait for he that killed you, ama kama utamwendea yule aliye kuua. Hapo ndo unasikia masaitani zimeanza kufata watu, mapepo zimeanza kupiga watoto wa watu. Ili nihuzunisha nilipoona kile kilikuwa kinafanyika pale kwa rehe. Omwa miyori ninase, omuli na waje, katamu luchendo lwanje, nalajenda ninawe. Omwa miyori ninase, omuli call him back to order. John Paul, get him the phone. Yeah.
shine yeah.